Sasa jana wangu labda nikuulize tu mkutano unaonaje unaendeleaje? Mkutano naona unaendelea vizuri, nashukuru, hamna kinachoharibika. Watu wanaendelea kushibishwa chakula cha roho. Kwa hiyo mimi naona unaendelea vizuri na tunashukuru kweli maeneo ya kwetu kupata injili. Yes. Labda una swali lolote kuhusu mkutano au maneno ya Mungu aliyozungumzwa? Kwa kweli sina lolote la kuongezea, lakini kiukweli ninafurahi sana injili kuenezwa katika maeneo ambayo ninaishi mimi, kwa sababu alichokuwa nakizungumza mchungaji leo kuhusiana na baadhi ya matambiko, kiukweli jamii wengi wamekuwa wakipotea kuhusiana na hilo swala, lakini wengi pia wamekuwa wakipotea kwa sababu ya kutokufahamu baadhi ya mambo ambayo yapo katika Biblia. Kwa hiyo mimi nawasihi waendelee kuinjilisha, lakini pia wakumbuke kuwaelimisha pia watu kuhusiana na kusoma sana Biblia. Kiukweli katika jamii yetu kitu ambacho kina ni changamoto ni watu kusoma Biblia. Kwa hiyo na kama itawezekana basi mchungaji agusie kuhusiana na watu kusoma Biblia ili wafunuliwe. Ya kwangu ni hayo.